huyo mtu kwani wamekaa unaona vile unalia kila siku umuthi chapa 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 ana battery zake nzuri ama bwana Kamau battery iko na shida hata gari Volkswagen haina hii ni bele na inaenda iko kwa barabara tunasema sasa wewe ni kama Volkswagen. Sino mimi unasema jamaa mbele gani? Kama ni Volkswagen ni wewe. Wewe ni nani huyu wewe? Mimi Volkswagen ni wewe. Mimi tunakosana na nini? Ile Volkswagen. Kama kunywa maji kwa hiyo. Mimi sasa kusikia mambo ya kusema nini? Na unamwambia nini mzee? Unataka nikae kama nyinyi mmeoa? Ah watoto ziona vile wameweka. Wamemwe. Kwanza elewa ni kwa nini watu huoa. Kama babako hakuoa. Wewe ungekuwa hakuwa na mnara kwa nini toka wapi toka wapi wewe kama toka wapi sio hivyo mambo ya kuoa ni acha nini na hii mtu bwana kuoa ni kuzuri wewe kuoa ni kuzuri si afadhali mko na mabibi na mabibi na mnazubuka angalia vile mmezeeka kwani mali yako utaacha na nani utaachia serikali mtu ni mfadha jaribu tu asante alimia hawa wengine huko nyumbani. Na mimi sema beti hai beti. Ah, wewe ni kama gari unadani. Bila bila ni nini? Unajua na mimi nyinyi kwa gari bila beti. Wewe. Huwezi kunja hapa kuchafua mambo ya wazee. Wewe ama uondoke uende zako. Kuoa. Bwana kama wewe ni kazi gani unatufanyisha hapa? Unaokota nini? Why don't you marry and shorten this business? Mzee cho, wacha nikwambie, mimi sitaki kusikia mambo ya kuoa tena. Sitaki kusikia. Unataka mimi niingie kwa ile shida uko naye wewe? Eh? Shida gani? Si mimi nimekuta wewe ukiongea pale na simu na ni bibi yako ulikuwa unaongea na yeye. Kwa hivyo? Wewe. Wewe una hiyo ni mambo ya kusema ya kuoa? Kuna shida gani kuongea na bibi? Ile shida uko naye. Unataka mimi niingie mwenyewe? Sasa you are eavesdropping on people's discussions with their wives. Wewe unafikiri mimi sikusikia? Eh? Unasikia kwa nini? Wewe patia watoto chamba. Uje ukae nini? Eh? Tena angalia huyu. Angalia huyu mwenzako. Uko nini? Huyu naye. Hiyo mambo unasema ya kuoa. Si yako na bibi nyingine. Amenyoroa muzodo hivi. Mzee kama wewe unaweza kwenda na bibi amenyoroa muzodo hivi? Alafu tena naye huyo ni wangu. Wewe huyu ati ni wako? Ni wangu. Mnataka mimi nioe kama vile huyu ameoa msichana mwingine hapa? Mtu ana shida. Ako na bibi nyingine amekuliwa kama biscuit. Mzee kama huyo anaweza wapi? Wewe hujawahi oa. Unaoa hivi? Hujawahi oa. Unajua shida za bibi vipi? Wachana na bibi za watu wewe. Unaona vile amezeeka? Sasa si amezaidi kuzeeka kuliko kukaa vile unakaa. Na mimi mambo ya kuoa tutakosana na nyinyi sana. Habari zenu? Mzuri. Salama mama. Mzuri. Ngoja kidogo. Karibu sana. Good. Asante sana. Unajua vile wazee ninawaambia. Heart of the wives from heaven. This is the type of a woman from heaven. A woman who takes care of her husband day and night. Ah, mama nimesema ni asante sana kwa chakula hii ya saa 8. Nimefurahi. Nakaa na kukojea. Sikukumbuka kukuja. Nilikukojea lakini ukakosa kukuja. Lakini hata hivyo, unaona mtu kama huyo? Huyu atakuwa hapa a long time after we have gone. Sababu tunawawa hapa. Ndio. Mwanaume ni hapa. Akikosa wa kumfidi hapa. Bas. Anaanguka mapema. Bas. Anaanguka mapema. Yes. Na kweli umesema ukweli. Ai, lakini anamletea chakula hapa mbele ya nini? Hiyo ni njia gani? Ni vizuri hata akimkuta. Hiyo ni kukota kukosa kaza kata zi. Kukota everywhere ni vizuri. Nina kitu kidogo hapa. Asante. Ndio kununua kile unataka. Asante. Utaki pesa nyingine? Niko na pesa ile unilipea jana pakiisha. Iko tu? Iko. Ama wataka nikuletee nini jioni? Mimi tosa, asante. Asante sana. Asante. Asante. Asante, tutaonana jioni. Sawa. Asante.
Umerudi? Menda kitu kidogo, asante. Hii ni kawaida kila siku naletewa chakula. Mama lazima leta kitu. Lakini wazee kusema kweli, si hii ni aibu sana mzee kama huyu kuletewa chakula kila siku. Kila siku. Mtu mzima. Aibu gani? Hakuna shida kuletewa chakula kila mtu. Kila mtu la kila siku. Lakini mzee, mzee kama huyu, kuletewa chakula kama mtoto. What does it mean? A wife takes care of a man. This man has a wife. We others probably have women. That's why we going down with malnutrition. Nasikia kijana. Ani anaita kijana. Ni kijana. Say that again, Bwana Chuma. Thank you, Bwana Mingi. Say it again and again. Wait, by the way. Nasitaki wa nini? Wewe wacha. Although it is personal. Ani mimi nisikia tu wewe unataka kuwa bibi gine ya pili. Yeah? Sina kuuliza. Wacha na hii kitu. Jibu vile mimi nakuuliza. Nisikia tiko na bibi ya pili. Bwana that is personal. Wewe kwa nini unao? Hata kama ni personal Bwana Choma. Wachana na huyu. Ukweli ni kwamba wachana na bibi ya pili atakuendesha kama ngari ya miraa. Chunga. Let's concentrate Bwana. Lakini huyu kwa nini ananiingilia? Unaona vile alikuwa anataka kusema? Mimi nakusoma sana ati mimi. Sinje kuingilia. Ati mambo ya bibi. Mambo ya bibi. Kwa nini unarudi mambo ya bibi? Wewe mambo ya bibi huwezi kuelewa. Hata ifanyike nini? Uwezi. Ungewa kitambo. Enda oa kwanza bwana. Oa. Kwani? Alafu nije uulize wazee maswali. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa binadamu ni chungu. Ndio. Nyinyi? Na mkicheza hii kitu ndio. Hapana. Wewe usifanye kama vile ulifanya. Ondoka. Sasa. Hiyo mambo nilisikia. Inaenda ngaje sasa? Yamekuwa magumu sana mami. Hakuna jambo sijajaribu. Na ni kama zimeshindikana zote. Nimejaribu kuongea na brother yake anisaidie kuhusu hilo jambo. Lakini hawakusikilizana. Mpaka nimeenda kwa chief. Na chief akamuita kwa ofisi, lakini mzee hakuenda. Nikataa kwenda. How can these have two masters? Wewe mzee naye cheza nikupatie chakula ya bibi yangu. Nani? Haiwezekani. Nani amekuomba? Patia mwenzako. Hai mimi si kila mtu akona bibi yake. Mimi chakula nimeweka mate. Kila mtu akona bibi yake. Labda usaidie bwana kama wewe. Hapana. Ambao ana mtu akupatia. Leo unakaa na mtu anakula karibu. Hiyo na hiyo harufu. Chakula ni chake, hebu endelee. Na ni kitamu, si ndio? Na sasa. Ile jambo nilisikia ati utaletewa mke mwingine ni hivyo. Ni hivyo. Sasa ufanye nini? Huyu sasa ninaweza kufanya nini? Hata nishaambiwa na mzee. Atamleta nyumbani Jumamosi. Na angetaka niwapikie. Ataletwa nyumba kwako? Bado kujengewa nyumba yake? Hajamjengea. Mtakaanje huko kweli na nyumba moja na bibi wawili? Sijui, nimeshindwa kabisa. Hiyo jambo. Inatakana tu maombi. Inatakikana maombi. Hata nyinyi munisaidie tu kwa njia ya kuomba. Cheza, father. Niite hivyo. Cheza. Nini jina madharau? Kusomea ubea wa nini? Kuita father ni madharau? Sio father ya ukweli, huyu namjua. Basi. Father ulienda kusomea ubea. Muite Kamau. Kamau, basi. Cheza Kamau. Cheza. Fanya bidii mzee Mingi, hii game iko karibu kuisha. Ngoja kidogo. Wewe, si ulikuwa hapa? Ukapigwa kabuti na huyu. Wewe cheza bana. Cheza bana. Si ulikuwa uliji? Wewe wachana hii game, tunacheza na huyu. Mzee Mingi. Cheza. Cheza na nini? Nini? Si mambo ya mafadha. Acha nipigie simu hapa kwa mzee nione vile kanaona leo, nikaomba pesa na hapa kunipatia. Cheza! Natoa vidole nitakukata. Koja. Ndio.
Cheza. Cheza, ama niende na mkono. Amanya tu vile mnafikiria. Akajui milima tu kiendangi kwa watu. Watu lazima wafike kwa milima. Kwani yeye ni Mount Kenya siwezi nikamfikia. Na hii simu inalia tu na akanitikia kaka mzee. Eh, na iko sawa. Na unanikambua tu na unajua nitakuipisha hapo na ujui. Na unakaa tu kama uelewi. Na hii simu imekatika. Acha nipige tena. Kupe chips ni viazi. Cheza. Ila jo hii ni bibi yako. Hapana huyu. Ni nani huyu? Si bibi wangu huyu. Na kwa nini umegeuza huyu? Ni mfanya kazi wangu bwana. Na vile unatetemeka kwa nini umeku? Sura umegeuza? Yule ni bibi yako. Mfanya kazi wangu huyo. Tuendelee. Endelea mchezo wewe. Ni unaitangwa mingi mingi hapo. Sababu mambo yako ni nyingi na mengi. Utaelewa kara zangu leo lazima zi vitu nataka zitoke. Na hii tiki tu simu. Wacha niende hapo. Cheza. Hey, cheza, cheza, cheza. Wacha mambo mengi. Tutoe vidole. Unazituka? Cheza.